kama tulivyoelewa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema wazi wazi itapofika mwaka 2020 wananchi wanaokaa kwenye mikoa lazima wapate maji kwa 95%, wanaokaa kwenye miji ya wilaya lazima wapate maji kwa 90%, na kwenye vijiji lazima wapate maji ya 85%. Hivi tunavyozungumza miradi takriban 1,652 imekamilika na miradi 500 sasa inaendelea kutekelezwa. Kwa mfano miradi inayotekelezwa sasa hivi, kwa mfano mkoa wa Arusha tuna mradi mkubwa pale ambao unaharimu takriban shilingi bilioni 520. Lungido tuna mradi mkubwa unaharimu shilingi bilioni 15 naendelea. Kwa upande wa mkoa Tabora, Nzega, Igunga tuna mradi mkubwa unaoharimu takriban shilingi bilioni 604. Kwa upande wa Magu, Misungwi na Lamadi tuna mradi unaoharimu takriban shilingi bilioni 42.6. Mwanza kule maeneo ya milimani tuna mradi unaoharimu shilingi bilioni 39.2. Kama nilivyosema juzi, huko Bariadi tuna mradi unaoharimu takriban shilingi bilioni 491.9. Hapa Dodoma tuna mradi wa maji unaoharimu shilingi takriban bilioni 7.288. Kulikuwa na ishu ya maji taka. Kweli maji taka miaka nyuma ilikuwa si kipaumbele, lakini sasa Wizara ya Maji tumeamua kwamba lazima tupambane na huduma, tupeleke huduma ya maji taka kwa sababu ni muhimu, na kama tunavyojua maji taka yanaweza kupunguza matatizo mengi, kwa mfano maradhi na mambo mengine. Dar es Salaam pale tunavyozungumza tuna miradi miwili ya maji taka, mmoja unaharimu takriban shilingi bilioni 239.3 na mradi mwingine unaharimu shilingi 149.4. Kule Arusha tuna mradi wa maji unaharimu takriban shilingi bilioni 116.99 ambao unaendelea. Huko Musoma tuna mradi wa maji taka unaharimu takriban shilingi bilioni 30. Kwa na hoja nyingine kuhusu mfuko wa maji. Mfuko wa maji tumetengeneza sasa kanuni, angalau 65% ya mfuko wa fedha za mfuko wa maji lazima iende vijijini, kwa sababu vijijini ndio kwenye changamoto kubwa sana ya maji. Bila kupeleka tatizo au kutotoa tatizo la maji huko vijijini, itakuwa hatukuwasaidia Watanzania, hasa wanaokaa vijijini. Na nia yetu ni kuwapelekea Watanzania wote huduma ya maji safi na salama. Kama wako mjini, kama wako vijijini, kama wako Chadema, kama wako CCM, wote tutawapelekea maji safi na salama. Tumeamua sasa tuingize vifaa vya kisasa, yani prepaid meter, kuhakikisha kwamba kama hukulipa inapofika mwisho wa mwezi maji yanakatika. Tunaamini tukiweka mfumo huu wa prepaid meters, wizara zote na taasisi zote zitaweza kulipa maji au bili za maji bila matatizo. Na hii tunataka kuwekeza kule kwenye wizara zote za serikali, kwenye mji wa serikali, ofisi zote tutaika prepaid meter, ili tuhakikishe kwamba kama waziri ama wizara haikulipa maji inakatiwa maji. Tunaamini tukifanya hivi kila wizara italipa bili zake kwa wakati bila kuchelewa. Wabunge wote ambao wana miradi hii ya miji 26 tumetayarisha group la WhatsApp. Kila tunalofanya tunawapa taarifa, na naamini wabunge wote hawa wanajua nini serikali inafanya kuhusu miradi hii, na tutaendelea kuwafahamisha mpaka pale ambapo miradi hii utakapokamilika.